kuri wapi lazima tukupeleka gari mgombili una uje ulizwa kitu ni madharau ama ni nini wewe hawa watu wamepaka hizi unataka kuonyesha watu wamepaka wameka magari kwa parking madharau si ndio ni nini unataka kuonyesha una mask umetembea na baiskeli ya mgombili alafu palipa kupeleka baiskeli ni huko hapa si mambo ni palipa watu kutembea nataka niingie hapa naweka hapa ndio na huko hapo umetoka umetoka wapi na nini nimeshuka hapo nikuja kupaka unge shuki hapo uingie hapo pale unaingia pole mimi naambia pole ulisikia sasa unajua si county government ina run town kuna watu wengi wa run town watu hapo eh mama sasa mama uko kichwa ngumu hapana si kichwa ngumu ah wewe ni kichwa ngumu hata vile unaongea na mimi kama kichwa ngumu eh mbona mama hivyo sijaambia kwa bahati hii alikuwa nimekuwa huko nimetoka kwa nyumba kama nimechelewa unatoka kwa nyumba saa ngapi saa 9 mimi natoka kino kisimu cha kikuu sasa na nakuja job hapa mkuja kazi hapa sasa unakuja kazi pale ndio kama ushukie pale kando yani nimeshuka hapo nimesema na huko kuingia sababu gari na yangu napaka sasa nani acha kuchezea akili nani acha kuchezea akili sasa unafanya kazi pale ukamua ushukie pale ukuje upaka hapa si ndio hii ni gari hizi unaweza nani acha bwana unajua una wewe nyinyi ndio watu mmebomoa hizi si ndio unajua hizi ni kazi ya baiskeli hii ni kazi ya baiskeli nani wewe nyinyi mnachimbua hizi mashimo twende hivi sasa nini kwa hapa twende hivi bro mimi ningia kazi tafadhali sasa mimi unaenda bro mimi ndugu yako ndani na kombo ningia kazi mimi hata kwani mimi mwenyewe niko kazi pia mimi sinakataa lakini wewe ungie kazi mimi kazi yangu zidi kuharibika atanikusamee hapana bana mimi msamaha nataka msamaha unaenda kwa kanisa unaomba unatubu dhambi zako unapatiwa msamaha sawa twende hivi nani tafadhali na kombo ningia kazi tena unaniomba tena nani ningekuomba kweli sawa nimetokea kwa nyumba sasa nikuja jo tafadhali nimekuomba sawa mimi sitaki kusikia tafadhali yako eh wewe kwanza makosa kwanza una mask. Ya pili mask ni ya kusahau ama ni ya kutembea nayo? Kwani nitoka nisahau. Eh? Ya pili unapeleka benini ya mgumbili na watu wameweka gari za mguine. Sio una wewe ushaona kitu kama ile gari inatembelea hapa? Nyinyi mnachimba hapa nani tunaenda hivi? Fadhali bro. Fadhali na kuomba. Sasa msamaha na kuwewe pia unasema usamehe msamaha na kujanga hivi. Na kuomba tu msamaha. Sio kujua tu makosa. Sasa wewe siongee kama mtu mkubwa pia na wewe. Niongea tu kweli. Siongee kama mtu mzima, ongea kama Mkenya bwana. Niongea. Twende hivi nani kama uwezi ongea lugha nyingine twende hivi. Sasa ndio ndio. Sina kitu nizo kama. Nani amesema kitu? Mimi nimesema mambo ya kitu, mimi nimesema uongee kama mtu mkubwa. Mungu msamaha. Ah, sasa unataka kunigozea nimekutisha kitu, si ndio? Hapana. Unataka kusema nimekutisha kitu? Unataka kusema nimekutisha kitu? Kama nimekosea. Ah, kuna msamaha. Wewe sikuize kuna msamaha hii corona. Kama mko corona yenyewe hatusamehea. Mimi ndakusamehea aje nani twende hivi bwana. Najua nimekosea lakini. Nani? Twende hivi. Twende hivi. Unataka tuanze kuvutana tena? Kwanza makosa sasa unasema nimekuomba kitu. Mimi nimekuomba kitu? Hujaniomba kitu. Alafu wewe unaniambia ati una kitu. Mimi nimekuomba kitu? Nimekuomba tu ongea tu kama mtu mkubwa unasema ati ati sasa una kitu. Eh? Na nimekuomba kitu. Yaani tuende hivi. Eh? Hapo mali. Mm? Nataka hapo mali. Ndio chukua basically tuende hivi. Wengo. Hapo mali. Wengo. Acha wasiwasi bwana. Ni mambo ya kamera.